unaendelea kutupa. Uinuliwe, utukuzwe, kwa sababu hakika imegharimu mkono wako hata kutufikisha katika nyumba yako kurudisha shukurani. Asante Baba, pokea sifa, pokea utukufu wakati huu Baba ambapo tunaenda kumega neno lako, Mungu wa miujiza. Wacha Baba wa ajabu, we Mungu wetu, kanene na mioyo yetu, tufungue macho yetu, tufungue masikio yetu, tusikie kutoka kwako Mfalme. Tuandae Mfalme, wacha Roho wako Mtakatifu washuke mahali hapa Mungu wetu, ndipo za Baba tusitoke kama vile tulivyoingia katika nyumba yako, lakini Baba tutoke kama tumebadilishwa na neno lako. Asante Baba, kwa sababu hakika we ni mwaminifu. Wakati huu Mungu wa ajabu, nadidimia chini ya miguu yako Baba, nisionekane, bali wewe Baba uinuke na unene Baba. Mimi ni chombo, utanitumia jinsi wewe upendavyo. Kwa hivyo Baba tunaomba, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Bwana asifiwe. Ni asubuhi ingine, ni saa 6 imeshafika, ni saa 8. Nashukuru Mungu ameniokoa. Naitwa Abigail Mwangi, na nashukuru Yesu Kristo kwa sababu ya kuniokoa, kunipa nguvu zake kila wakati, kumwabudu na kumheshimu na kujua ya kwamba tegemeo langu linatoka kwake. Na hivyo namshukuru kwa sababu hakika amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu. Neno tukasomewa vyote, na pia nashukuru, asante kwa madhabahu haya, asante kwa mchungaji, kwa wazee wa kanisa, elders. Nashukuru kwa sababu sio kawaida, ni Mungu. Kwa hivyo naambia Mungu asante pia, kwa sababu hakika alijua siku na wakati kama huu nitasimama mahali hapa. Na kwa hivyo naambia Mungu asante, madhabahu asante, asante hata kwa wasikilizaji. Mungu awabariki. Neno letu tukasomewa katika kitabu cha Danieli 3. Hii ni hadithi ambayo tunaifahamu. Hadithi ya Danieli. Kitabu hichi cha Danieli kimeandikwa na Danieli mwenyewe, ndiye alikiandika wakati walikuwa katika mateka. Ndiposa akaandika kitabu hiki kupea wao nguvu, ndiposa wapate kujua ya kwamba aliwapa kuwapa moyo waendelee kumtumainia Mungu ambaye ndiye anayetawala katika historia yote. Kwa hivyo Danieli, ambaye maana yake ni mwamuzi, ndiye aliandika hiki kitabu. Na hivyo mchana wa leo ama siku ya leo tukasoma hadithi ya Danieli. Tunajua vile Nebukadnezar ambaye alikuwa ni mfalme akatengeneza sanamu pale. Basi alipoitengeneza alitaka wawe wakiinama na kuiabudu, lakini wale Nebukadnezar, Shadrach, Meshach, Abednego wakawa ni watu ambao walijifahamu, watu ambao walijua ya kwamba wao wawezi kumwabudu miungu mingine. Ndiposa hapo katika 15 ikasema, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zonari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu? Nebukadnezar kwa kiburi akafikiria kwamba atawaweza, lakini wao kwa huo mstari mwingine wakaona hakuna haja ya kumjibu huyu, hakuna haja ya kupishana naye. Basi wakanyamaza. Na ni kwa nini hawakumjibu?
Ni kwa sababu walikuwa wanajua Mungu wao ni Mungu anaye uwezo, ni Mungu anayefanya miujiza, ni Mungu ambaye anaokoa, ni Mungu ambaye wanajuana, ni Mungu ambaye wanapendana, ni Mungu ambaye anafanya mambo ambaye mwanadamu hawezi. Nao walikuwa wamtumishi wa Mungu. Wakajua ya kwamba kubishana ni bure. Wakajua ya kwamba wawezi kuongea lolote. Bali huo mstari mwingine ukasema ya kwamba ndipo Shadiraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadnezar, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni vyema, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri hii, ikiwa moto, naye atatuokoa na mkono wake. Kama ni vyema. Mungu wetu tunayemtumikia, unamtumikia Mungu yupi? Mungu wetu tunayemtumikia. Walitambua tunamtumikia Immanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu anaye nguvu, ana mamlaka, aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Walikuwa na msimamo kamili. Walikuwa wamejipanda vyema. Hawataweza kushirikiana na Nebukadnezar. Walikuwa watu ambaye imani yao ilikuwa imara. Hawatishiki. Ndiposa wakasema ya kwamba hawawezi. Hapo 18 wanasema ya kwamba bali kama si hivyo, ujue mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia, hata kama hawezi kutuokoa. Hatuwezi. Never. We serve a living God. That's why they knew. Hawakuwa wanatapatapa. They were sure we are serving an almighty God. Aliyekuwepo, ako na atakuwepo, mwanzo na mwisho. Ndiposa wakajua ya kwamba hao ni watu wa Mungu, kwa hivyo hawawezi. Katika Waibrania 7:25 inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjuao Mungu kwa yeye. Yani anaweza kuokoa kabisa wamjuao Mungu. Na pia maana yu hai siku ile awaombea. Yeye yuko hai na huwa anawaombea wale ambao wanamjua, na atawaokoa kabisa. Ndiposa ile Zaburi 27 27 verse 1, Psalms 27 verse 1, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Walikuwa na hiyo nuru ndani yao. Nuru ikiweko, giza inaondoka. Walifahamu ya kwamba Bwana ni nuru yao. Hakuna ambalo linaweza kuja kwao kinyume. Ndiposa wamuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Wakadunisha Nebukadnezar na neno, wewe ni nani ni kuabudu, ni kuinamie? Yesu Kristo alipojaribiwa na shetani, akaambiwa niinamie na huu ufalme nitakupa. Alimwambia shetani, rudi nyuma.
maana alijua yeye ni Mungu. Alijua, alifahamu kwa yale unatamka we mwenyewe inatendeka. Kwa hivyo hakuwa na wakati wa kuwaste na shetani. Shetani, rudi nyuma, mimi niendelee na safari. Hamani akafikiria ya kwamba Mordekai ataanguka. Rudi nyuma. Wakati umefika shetani arudi nyuma, maana ni wakati ambapo Bwana anatawala. Yeye ndiye anatupa nguvu za kuendelea. Isaya ikasema, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Usiogope Abigail, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. We Susan, umeokoka, usiogope. Majaribu ni mengi, dunia inayumbayumba. Usiogope, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu, wewe ni wa Kristo. Atakupigania vita zinazokuja, atakushindania, maana wewe ni wa Kristo. Atakushindania namna gani? Aje, Warumi 12:1 inasema, basi ndugu zangu na wasihi, tunasihiwa kwa huruma za Mungu, by the grace of God, kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Umeitwa, unasihiwa tutoe miili zetu kama ibada, na hiyo ndio ya muhimu sana. Maana Mungu aliwatazama akajua hawa wamejitoa, hata na miili zao ni ibada takatifu. Roho Mtakatifu ako ndani, anawafinyanga, anawatengeneza, anawasaidia kuenenda katika safari. Basi miili yetu iwe safi, ndiposa Roho Mtakatifu haribasha apate nafasi kwako ya kukupigania vita, ya kukusaidia usicompromise. Never with the devil. Don't argue, unanyamaza. Maana unajua vita si vyangu, ni zake yeye. He will fight for you no matter what. Atakupigania. Wala usifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Msifuatishe mambo ya dunia hii. Ni mengi: usharati, wizi, wivu, fitina, name them, there are many. Na hapo ukisha wacha hiyo, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mugeuzwe, renewing your minds. How? By reading the word of God. Inakuambia nini neno? Wewe ni hekalu takatifu la Mungu.
daily unakufa na kusoma neno la Mungu, daily praising, daily worshiping. Sio wakati tunakuja katika nyumba yake. Na hapo vita, majaribu ni mengi unakutana nayo, bali mtu ambaye anageuzwa nia kila siku, anasema ya kwamba huyo mtu anayegeuzwa nia, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Ujue mapenzi ya Mungu ni gani? Yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Hao walipotupwa katika hiyo tanuri ya moto, hawakuungua. Something funny, ama kitu cha ajabu. Wale ambao walikuwa waliwashika, walitaka kuwasukuma kwenye huo moto, maana hawajitambui, hawajui Mungu. Sometimes watu wanaweza taka kukusukuma, huyu naye afai, hana ako, unamsukuma uko. Mnaye huyu unayemsukuma anajua, basi wewe unaungua. He is a consuming fire, our God. Moto ulao. Sasa ukienda kusukumana, kumbe ni wewe unarambwa. Wakaungua, wakaisha. Na wale waliosukumwa ndani, Mungu akatembea. Wakiwa ndani wakafunguliwa. Kichwa cha ujumbe huu, Yesu atatuweka huru. Akawafungua, wakaanza kutembea. Worshiping the Lord. Ametenda maajabu, ametufungua, ametuweka huru. Nebukadnezar, na kwani anachungulia, si kutupa watu watatu pale. Anasogea, maybe haoni vizuri. Naona ni kama wamefunguliwa, na ninaona ni 4, na mmoja ni kama Mungu. Imagine what God can do. Wonders in the church of God. What God can do in Kenya. What God can do for us. If we only watu ambao tunasihiwa sana, miili yetu ni hekalo la Mungu, Kenya itaenda mbali, kanisa litaenda mbali. Maana watatamani. Nebukadnezar alishangaa, na alikuwa amesema, alifikiri kwa kuweka moto mwingi mara 7 wataungua. Lakini la hasha, hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa titaya mahota no. Hawa ni wale wanaenda mbali, maana wanatambua wako na mtu wa kumfungua. Wanapopita katika majaribu, wako na mtu. The 4th man, Jesus Christ, is there for us, for me, for you, for the world, for Kenya. He is there. The only thing, jambo ambalo tunasihiwa sana, wekeni miili yenu safi. Ndiposa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anatunenea, anakukumbusha leo hujasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nimepewa nguvu na mamlaka, shetani uko chini ya miguu yangu. I have powers and authority
maana niliwachiwa na Yesu Kristo alipoenda. Hapo tutakuwa washindi. Tutatembea, tutaimba hosana, maana tutamuona Mungu. Nebukadnezar mpaka hapo mwisho ya hiyo kitabu Danieli hapo 29. Nimefungua Biblia nimeenda kwingine. Danieli hapo 29, mwisho verse hiyo 29 akatoa ushuhuda. Acha nifungue, imenipotea. Nimekewa. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilo pasa juu ya huyu Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Hakuna Mungu mwingine. Kanisa tukiwa takatifu, watu wote watakimbia kwenye kanisa, maana watasema hakika hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, kudumisha namna hii, kurejesha namna hii. Bwana ni nuru yangu. Wakasema Bwana ni nuru yangu, ngome imara. Hatuwezi kuinama na kuabudu ibilisi. Bwana, asante kwa neno lako. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa. Tusaidie mchana wa leo kufuata neno lako, ndipo za Baba tupate kunyeshewa mvua ya baraka ambayo inaweza kumaliza moto ambayo yako humu duniani. Tuwe kama watu wako ambao tunasoma kwenye Biblia watakatifu. Tupe nguvu na uwezo wa kuamini, kuwa na imani ya kwamba unaweza tenda mambo makubwa mazito tusiyoyajua. Asante, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Uinuliwe, utukuzwe, upewe sifa. Amen. God bless you.